Na mkiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022. Jina langu naitwa Mwalimu Mara, nikaribisha katika somo linalosema watu wa Mungu kuakisi utukufu wake. Maombi ni muhimu katika maisha. Ukiomba Mungu utakacho wewe bila shaka atakupa. Bali uwe na imani kamilifu unapoomba, maana yeye ni Mungu muweza yote, atakujibu. Tuombe. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu, asubuhi nyingine tena kwa unyenyekevu tunasogea mbele ya kiti chako cha rehema. Asubuhi hii tunakuja tukiwa na sifa na shukrani kwa jinsi ambavyo umeendelea kuyahifadhi maisha yetu hata katika nyakati kama hizi zenye changamoto mbalimbali. Baba, asubuhi hii tunapoanza siku hii tunaomba uweze kuanza pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana hafurahii kuwa watu wake wawe kundi la waombolezaji. Nataka watubu dhambi zao ili wapate kufurahia uhuru wa watoto wa Mungu. Kisha watajawa na sifa za Mungu, nao watakuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu alitiwa mafuta pia kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe uzuri badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Lo, kwamba hili liwe ndilo kusudi la maisha yetu, ndipo tungepaswa kujali kuhusu hata muonekano wa nyuso zetu, kuhusu maneno yetu na kuhusu hata kupanda na kushuka kwa sauti zetu tunapozungumza. Shughuli zetu zote za kibiashara zingefanywa kwa imani na uadilifu, ndipo ulimwengu ungekuwa na hakika kwamba kuna watu ambao ni waaminifu kwa Mungu wa mbinguni. Mungu anataka wote wapatane naye mwenyewe, atawapokea ikiwa wataondoa matendo yao maovu. Kwa muunganiko wa pamoja na asili ya kiungu ya Kristo, wanaweza kuepuka mivuto yenye kupotosha ya ulimwengu huu. Ni wakati wa kila mmoja wetu kuamua ni upande wa nani tunakuwa. Wakala wa shetani watafanya kazi na kila akili itakayoruhusu kufanyiwa kazi naye. Lakini pia kuna wakala wa mbinguni wanaosubiri kuwasilisha miale angavu ya utukufu wa Mungu kwa wote wale ambao wako tayari kumpokea. Ni ukweli ndio tunaoutaka, ukweli wa thamani kubwa katika uzuri wake wote. Ukweli utaleta uhuru na furaha. Siko makaribu ya vuta ambu ya kwerani imfanjarani kupana pie makaribu atu ambu ya kusura kwa ibu ambu ye ambu ya kusura kwa ibu ambu ye ambu ye takwera kwa ibu ife ana anu kwera mutikururu kire pamachimo ha muno ziko makarino ya futa ambu ya kwerani imfanjarani kupana ndiye makarino atu ambu ya kusura kwa ibu ambu ye ambu ya kusura kwa ibu ambu ye ambu Ambu
mogonja zera Munani kutisikuro muzaka kwera Mukati ombore Chabe kwa inu Ambuye watu Chipase nipa kuzoko njazera Mudani Kuchisikula muzaka kwera Mukati wambore Ambuye ila kwa inu Ambuye Ambuye ila kwa inu Ambuye Ambuye ila kwa inu Sione na kate wirani tiku yembeke sani tate wirani tiku yembeke sani tate wirani infasione na tate wirani tiku yembeke sani tiku yembeke sani.